wemeye kubakuru n'abatoya wemeye kugira ngo duterane ubwami bwawe buze icyo wagenye uyu munsi wa none tucakire icyo wagenye uyu munsi tukivive icyo watugeneye uyu munsi wa none tucakire mwami ubugingo ugambiriye guhindura uyu munsi wa none buhinduke bubeho ubugingo bwacu bukire uyu munsi wa none mwuka wera w'Imana ganze kandi ategeke umwuka wera w'Imana ategeke guhaye ikaze mana mu ijambo ryawe umwuka wera w'Imana ategeke ndaboha ikintu cyose kirangaza imitima ndaboha ikintu cyose kirwanya ijambo ryawe ndakwiyegereje kugira ngo uganze kandi utegeke mana ubwami bwawe buze kandi amahoro yawe aganze bashishe muri uyu mwanya hinduka igikoresho cyawe gikwiriye amahoro n'ubuntu n'ibiganze mu izina rya Yesu Kristo amen amen Yesu ashimwe asifiwe Yesu twongeye gushima Imana kuri uyu munsi wa kane tunamushukura Mungu tena iyi alamisi si buri munsi duterana si kila siku wanga tunashiriki kubera yuko tudaturanye kwa maana tuishi pamoja ariko uyu munsi wa none byakunze lakini siku ya leo ni kama Mungu amekubali turabishimira Imana tunamshukuru Mungu kwa haya Imana yabikoze ishimwe Mungu ambaye amefanya apewe sifa turashimira abashumba tunawashukuru wachungaji mshumba mukuru Bishop Bishop Imana imuhe umugisha Mungu ambarike hano ni mu rugo hapa ni nyumbani na ariko uyu munsi wa none lakini siku ya leo Imana yabikunze kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana Mungu ameweza kukubali ndiposa tuzungumze neno lake nishimiye kuganira namwe uyu munsi nashukuru kuongea nanyi siku ya leo kandi ndabakiriye mu ijambo ry'Imana na ninawakaribisha kwa neno la Mungu amen Imana yabwiye Yesaya Mungu alimwambia Yesaya namubwira ngo ijambo ry'Imana iyo ryoherejwe ntiryopfa ubusa kamwambia neno la Mungu kama limetumwa haliwezi kuharibika niba imvura itogwa ngo isubireyo gutyo ntacikoze kama mvua iweze kunyesha na kurudi hivyo bure bila kufanya kitu maana nayo ndiyo kulikosa ryo kohereza ijambo ryayo ntashurigiye gukora Mungu pia hawezi kufanya kosa la kulituma neno lako na hakuna jambo linakuja kufanya ndabizi yuko hari Imana iri gukora uyu munsi wangu najua kuna kile Mungu atakachokifanya siku ya leo kandi ndabakiriye mu ijambo ry'Imana na ninawakaribisha nyumbani kwa neno la Mungu turaza kuganira tutakuja kuzungumza na ijambo rivuga ngo kugira igihe cyo kuba mu irungu n'Imana kuwa na nyakati kwa kuwa na upweke pamoja na Mungu kugira igihe kuwa na nyakati mu buzima bwawe kwa maisha yako cyo kuba mu irungu ya kuwa kwenye upweke irungu ry'abantu upweke wa watu ari kuri kumwe n'Imana lakini ukiwa pamoja na Mungu nicho turi buganire hicho ndicho tutakachokitangia turaganira ubuzima buri pratike bw'abakristo tutazungumza maisha ambayo yanadhirika ya wakristo Bwana asifiwe sana asifiwe sana turaganira ubuzima bwo gushira mu bikorwa tutazungumza maisha kuweka matendoni kwa wakristo ntabwo ari amakuru yo kuryohera amatwi gusa si habari za kuweza kubariki masikio pekee la ntanubwo ari amakuru yo kubika muri agenda gusa na si habari za kuweza kuweka kwenye kitabu tu n'ubuzima buri pratike bw'abakristo ni maisha ambayo yanadhihirika ya wakristo reka dusome mu kitabu cy'itangiriro tusome katika mwanzo
Igice cya 22. 22. Ndasa umurongo umwe gusa wa 5. Stari wa 5. Hanyuma nsoreze muri Mariko igice cya 2 umurongo wa 35. Alafu tutamatishe katika Mariko 1:25. Ndasoma imirongo migufi cyane. Ndasoma mistari fupi tu. Kugira ngo tuganire kingendereye. Ndiposa tuzungumze kidogo. Ndabo cyitangiriro. Mwanzo. Igice cya 22. 22. Umurongo wa 5. Mistari wake wa 5. Aburahamu abwira abo bagaragu bati musigare hano musigarane hano ndogobe nje n'uyu muhungu tuje hirya hariya dusenge hanyuma tubagarukeho kansubiremo cyaturudiye. Aburahamu abwira abo bagaragu bati musigarane hano indogobe nje n'uyu muhungu tuje hirya hariya dusenge hanyuma tubagarukeho. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Amen. Mariko igice cya 2 umurongo wa 35. Marko sura ni ya kwanza 35. Nuko mu museke aravzuka uvugwa ni Yesu arasohoka aja mu butayu asengerayo. Amen. Amen. 35 Marko. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Amen. Mutima gwa ni bilibindu byawe Mutima gwa ni ngakugabira we ukore sukuru zize Yesu wanjye aye Timagwani bilindu yawe Ai nakugabira we kone sukuruzi Yesu Yesu aya niyo makuru tugiye kuganira. Hizi ndizo habari tutakazo zizungumzia. Bwana sifiwe sana. Asifiwe. Kuwa kane mu gitondo wakane ugishize Jumaine asubuhi hari mu gitondo saa 12 ilikuwa asubuhi saa 12 nasomye iki gitabo citangiriro. Nimeza kusema kitabu kusoma kitabu hiki cha mwanzo. Somi inkuru ya Abrahamu. Nikasoma hizi habari za Ibrahim soko kuruzaho kwizera ambaye ni babu wa imani. Iri jambo nari nsanzwe ndyumva. Hili neno nilikuwa nanisikia ariko ntangazwa n'uyu murongo. Lakini nikaweza kushangaa na mstari huu. Kwizera kwa Abrahamu. Imani ya Ibrahim kugaragarira mu bikorwa byinshi. Inadhihirika kwa matendo mengi. Ariko hari ibikorwa bitatu by'igitangaza. Lakini kunazo tendo kuu tatu za ajabu. Icya mbere kwanza nukundu yize ijwi ry'Imana rimubwiye ngo va mu gihugu cyanyu. Ni namna gani ameweza kuamini sauti ya Mungu iliyomwambia toka katika nchi yenu? Hanyumuje mu gihugu nzakwere. Alafu kaelekea katika nchi nitakacho nikatakayo kuonyesha. Abrahamu yizera Imana imubwiye. Ibrahimu akaweza kuamini kile Mungu alichomwambia. Ahaguruka nkutaziyagi. Na akaweza kusimama kama mtu asiyefahamu akwendako. Zokora gusa umugabo wo kwizera. Inaweza kufanya mume tu ambaye ana imani. Numugabo w'Imana Abrahamu. Ni mume wa Mungu Ibrahimu. Mugabo w'Imana Abrahamu. Wa Mungu Ibrahimu. Igikorwa cya kabiri. Tendo la pili. Nukundu yizeye. Ni vile ameweza kuamini. Yuko azaba sekuruza wa mahanga. Yakuwa atakuwa babu wa kuweza wa mataifa. Akomeza kuvyizeye. Na akaendelea kuamini hayo. Takigaragara mu maso ye. Bila kitu ambacho kinaweza kuonekana machoni pake. Takigaragara mu maso ya Sara. Bila kitu kinachoshikika katika macho ya Sara.
dukwiriye gukomeza kwizera tunafaa kuendelea kwa imani nubwo nta kimenyeso cy'impinduka tubona hata kama hatuoni ishara za mabadiliko kuko ijambo ry'Imana riravuga kwa maana neno la Mungu linasema uhahirwa wizera yuko ico yabwiwe n'umwami Imana heri yule ambaye anaamini kwa kila alichokiambiwa na Mungu bizagisohoza kwa Mungu atatimiza aliahidi atatenda tumaini kwizera yuko muri Sara hazava umwana kuamini kuwa ndani ya Sara kutatoka mtoto hari muruzaro kuna uzao ruzatuma basekuruza wa mahanga ambaye itamfanya aweze kuwa babu wa mataifa ugacha bukira asubuhi inafika nafika tena kugatahundu gata mwaka unaenda unaisha mwaka ingine Sara kumeza kuwa Sara wingu Sara kaendelea kuwa Sara mwenye tasa ariko Abrahamu akubura masa kareba ijuru lakini Ibrahimu akaweza kuinua macho na kutazama mbingu akavuga ngo maso y'umubiri ko arabona Sara ari ngumba anasema macho ya mwili anamuona Sara akiwa tasa ariko maso y'umwuka lakini macho ya kiroho amaso y'ukwiza macho ya imani hazabona ubugumba bwa Sara hawezi kuona utasa wa Sara hazabona Sara nkanyira kuzoma hawezi kumuona Sara kama mtu ambaye ni shoshoa wa mataifa na siku moja icho yizeye charaso alichokiamini kimetimia bwana sifiwe asifiwe icaga tatu tatu niki gikorwa yakoze cyo gutama Isaka ni hii tendo aliyofanya kuweza kumtoa Isaka yaramufite abamasezera na alikuwa na hagano nyingi kwake ariko igitondo kimwe lakini asubuhi moja imana ngo igerageza Abraham Mungu akamjaribu Ibrahim imana igerageza umutima Mungu akaweza kujaribu moyo wa Ibrahim konanga gutinda muri yo nkuru imana igerageza umutima Mungu akamjaribu Ibrahim Abraham we urashanyize Ibrahim bado unanipenda Abraham we urashankunda bado Ibrahim kwani unanipenda Abraham we urashanyuba Ibrahim kwani bado unaniamini imana iramuhamaga Mungu akamwita Ibrahim iramubwira ngo fata umwana wawe akamwambia mchukue mwanawe mpendwa ariko imana ye lakini Mungu ibi ntiyo bibwira umuntu gusa Mungu aweze kumwambia haya mtoto ibi ndiyo ico gitambo ndiyo kibwira umuntu wari wewe hii dhabihu aweze kumwambia mtu yeyote tu bwana sifiwe sana asifiwe kuko wewe kwa maana wewe wowe wewe ndiyo kubwira no gutanga rent gusa aweze kukwambia hata kutoa rent ndiyo shobora no gutanga igihumba cyo warufite umufu uweze hata kutoa ngiri moja na ulikuwa naye tu mfukoni imani ibwira Abraham lakini Mungu akamwambia Ibrahim ngoja gutamba Isaka umwana wa ukunda akamwambia nenda ukamteteketeze mwanako ambaye unampenda uzaje kumusozi w'Imana na ukaende kwa mlima wa Mungu Moria ngo mugitondo nta complete asubuhi bila kusita sita bwana sifiwe asifiwe arabzuka kareka akaamuka mapema sana yasimwe akaweza kukata kona agurukana nabagaragu bewe akasimama na watumishi wake wawili baragenda umunsi wa wakaenda siku ya kwanza baragenda umunsi wa siku ya pili wakatembea baragenda umunsi wa siku ya tatu wakatembea umunsi wa gatatu siku ya tatu walipotembea na hanga hatwasi ni hapa mahali tumesoma ngwarangije umusozi imana yamubwiye kuja alipoangalia mlima Mungu amemwambia aweze kutoa dhabihu akora iki gikorwa nifuza yuko tuganire uyu akafanya tendo hili ambalo nimetaka tuweze kulichangia siku ya leo bwana sifiwe sana asifiwe abwira bagaragu biwe bari kumwe akamwambia wale watumishi wake walikuwa pamoja na yeye arabwira ngo mwebwe akazi kanyu kararangiye akamwambia kazi yenyu imeweza kuisha nimusigarane n'indogobe hapa ninyi bakini hapa pamoja na punda hanyuma njewe na Isaka alafu mimi pamoja na Isaka mureke tuje hano hili wateni twende hapa karibu zindi bila ziravuga ngo hari ya hakuri Biblia inasema hapo ngambo twambuke hano hakuri tuvuke hapo ngambo tuje gusenga twende kwa kuomba hanyuma niturangize ico gikoro alafu tukihitimu kuomba turabagaruka tutaweza kuwarudia naribajije nimejiuliza bwana sifiwe sana haleluya kibazo cha mbere nibajije swali la kwanza nimejiuliza kubera iki imana yabwiye Abrahamu kuja gutamba Isaka kuja kuba kigishaniro ikamubwira kumusozi wa Moria kwa nini Mungu amemwambia Ibrahimu kuweza kwenda kutoa Isaka na kujenga madhabahu kwenye mlima Moria bwana sifiwe sana asifiwe turaza kuganira ubuzima buri pratique bwa Kristo. Takuja kuzungumza maisha ambayo yanadhihirika ya Kristo. Kubera iki awari ho yamutegetse kuja kubaka igicane? Kwa nini Mungu ameweza kumtuma hapo ndipo aweze kujenga madhabahu? Aho yaratuye yashobaraga kubaka igicane. Pale alikuwa anaishi angelijenga pia madhabahu. Ariko kubera iki kumusozi wa Mungu? Lakini Mungu kwa nini amemchagulia mlima Moria? Mwishambo limu. Kwa neno moja tu. Wari umusozi wa masezera. Ilikuwa ni mlima wa agano. Kuri uyu musozi. Kwa huu mlima Niosa Romo yubatse ndipo Sulemani
itore ameweza kuijenga hekalu toro lo rya mbere kanisa la kwanza niho yaryubatse hapo ndipo limejengeka naho ngaho ni hapo kwenye mlima huu hari hafite amate kulikuwa na historia haricho hari hafuse kuna kile ilikuwa inamaanisha ariko kandi nibajije kibazo cyane lakini nikajiswali tena mara kweli katajanye nabagaragu kwa nini hakuenda na watumishi wake kweli kweli ko bari bakomeza bari bamaranye iminsi 3 kwa maana walikuwa wamemaliza na Yesu kweli kweli kibatajanye ngo bagerane lakini kwa nini Mungu akamwambia waweze kwenda pamoja bwana sifiwe asifiwe hari bihe kuna nyakati hari bihe kunazo nyakati bwana sifiwe asifiwe imani gukeneye wowe Mungu anakuhitaji wewe pekee imani gushaka wowe wenyine Mungu anakuhitaji pekee abagabo b'Imana iyo baje gukora ibikorwa bikomeye waume wa Mungu wakienda kufanya kazi za ajabu kibaza bikorera mukavuye hawafanyi kwenye kelele nta nubwo bazabikorera ahantu hari hose na hawafanyi kila pahali haraho bazabikorera kuna pahali ambapo wanafanyia matendo hayo biherereye n'Imana wakiwa kwenye uficho pamoja na Mungu bakaganira n'Imana na kuweza kuzungumza na Mungu kuba mu bihe by'irungu kuwa kwa nyakati za upweke n'Imana pamoja na Mungu tekereza yuko fikiria kuwa Iya Abrahamu atambira gitambo iruhande rwa Sara. Kama Ibrahimu angalitoa dhabihu karibu na Sara, sizi ni wa Sara alikuvzema. Si hakika kama Sara angelikubali. Hari jamu yalikuwa. Kungelikuwa na itilafu. Aliku mkozi wa Imana. Lakini mtumishi wa Mungu. Mkozi wa Imana. Mtumishi wa Mungu Ibrahimu. Agendi misi 3. Akatembea siku 3. Kugira ngo aje kuganira n'Imana. Ndipo saweze kuzungumza Mungu pamoja naye kwa mlima. Ikangaruka kugira ngo tuganiririre. Hata niweze kurudi ndipo sasa tuweze kuchangia neno hili. Asifiwe Yesu. Asifiwe Mwokozi. Bwana asifiwe sana. Ubuzima bw'ubukristo. Maisha ya Mukristo. Ubuzima bw'ubukristo. Maisha ya Ukristo. Ubukristo. Ukristo. Ubuzima bw'umana twonka mu mana. Ni maisha ya Mungu ambayo tunanyonya kwa Mungu. Ubukristo. Ukristo. Ubuzima bw'umana. Ni maisha ya kiumungu. Gonka muma. Ambaye tunanyonya kwa Mungu. Iyo buchomese. Ukiwa umetomeka. Burava. Itaishi. Iyo buchomokoye. Na ukiweza kutoa kondo. Urazima burashi. Itaweza kuzima itaisha kabisa. Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Yesu yaravuze muri Yohana igice cya 15. Yesu akasema katika Yohana sura 15. Aravuga ngo ishamye ntiryo kwera imbuto. Akasema matawi hayawezi kuzaa matunda. Ngo litari ku giti. Kama halipo kwenye mti. Bivuga iki? Inamaanisha nini? Bivuze yuko. Inamaanisha yakuwa imbuto tunda zizazera ku giti zichomeseho. Uhanga zinazaa matunda ya mti ziliyochomeka. Hame ni milimo mibi. Na hata kazi mbaya. Ni imbuto mbi. Na hata mazao mabaya. Ubuzima bwa Satani twonka muri Satani. Ni maisha ya Ibilisi tunayonyonya kwenye Ibilisi. Ubufite. Yule maana maisha hayo. Tahandi buza buva. Hakuna pahali pengine yanatoka. Uko hara handa chomeka. Kwa maana kuna pengine alipochomeka. Ya chomsa honga. Akichomekwa hapo. Nizo mbuta zae. Hizo ndizo matunda atakazo zitoa. Amen. Amen. Kanze kubabwira impamvu dukwiriye kuba mu bihe by'irungu. Acha niwaambie kwa nini tunafaa kuokonya kati za upweke na Mungu. Turi kumwe n'Imana. Tukiwa pamoja na Mungu. Kuko ni bihe by'ingenzi. Kwa maana hayo ni maisha ya maana. Kuko ni ubuzima bw'umukristo. Hayo ni maisha ya Mukristo. Bwana sifiwe sana. Asifiwe Mwokozi. Icambere. Kwanza bifasha umutima kugumana na ubuvyuke. Nasaidia moyo kubaki na uamsho. Iyo muntu afitanye bihe byibanga n'Imana. Mtu akiwa na nyakati za siri pamoja na Mungu. Mutima wiwe. Moyo wake. Uzuhorana ubuvyuse. Utaendelea kwenye kuwa kwenye amri. Iyo muntu agira n'ubusabane bwuzuye n'Imana. Mtu akiwa na uhusiano mkuu pamoja na Mungu. Yagira bihe byo kubana n'Imana. Akiwa na nyakati za kuweza kuishi pamoja na Mungu. Yagira migoroba yo kubana n'Imana. Akiwa na majioni ya kuweza kukaa na Mungu. Yagira manywa yo kwiherera kabana. Akiwa pia na mchana ya kuweza kukaa na Mungu. Yagira majoro yo kwiherera kabana. Akiwa na usiku za kuweza kukaa pamoja na Mungu peke yake. Umutima wiwe. Moyo wa huyo mtu. Asifiwe Yesu. Asifiwe Mwokozi. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Mwokozi. Nukuri kwose uzohora n'ubuvyo. Moyo wake utabaki na uamsho. Kubera yuko kwa maana ubuchomesi mbere y'Imana. Utakuwa umetomekwa mbele za Mungu.
Ukonekti mbele ima. Umekonektiwa na Mungu. Tuzu zima. Huwezi ukazima. Tawu Kristu gigihe. Hakuna ukristu wa nyakati. Tawu Kristu gigihe. Hakuna wa Kristu wa period. Wala yuku ukristu. Kwa maana ukristu. Ugira umuza mufomu mjuzi. Kuna pahali utashota wa mjo. Ni mungi herero nima. Ni kwenye uficho pamoja na Mungu. Asifiwe. Asifiwe makosi. Asifiwe Yesu. Asifiwe Bwana wa majeshi. Kumera yuko hari ibintu bizabikoreka muri uyu mwiherere wacu ni. Kamana kuna vitu zinazo tengene kakatika upweke huko. Nicho kiza gituma duhorana imitima y'ubuzima. Niposa tunaendelea kubaki na mioyo yenye wacho. Chambere kiza gihaba. Kwanza macho kitafika. Ni umuntu yihereranye n'Imana. Tu akiwa amejikaa pamoja na Mungu. Zikwere ku mutima wawe neza nta mahimba. Mungu atakufunulia moyo wako kabisa ukweli. Nicho gi umuntu azayiha na neza hatari mwamba. Niposa mtu anaweza kutubu kabisa kweli kweli. Bwana sifiwe sana. Asifiwe mokozi. Bwana sifiwe sana. Asifiwe Bwana. Nishogi umuntu azayiha nivyaha bikomeye nibitoya. Niposa mtu ataweza kutubu dhambi kuu na dhambi ambazo si kuu. Nishogi umuntu azayiha nutuntu duto abandi batobona. Ndizo nyakati za kuweza kutubu vitu ndogo ndogo ambazo wengine hawawezi wakajua. Na dhambi ndivyo bikomeye abandi batoshaganya. Na hata zile kubwa ambazo wengine hawawezi kuzitikisa. Ni umuntu yihereranye n'Imana. Twakiwa kwenye uficho pamoja na Mungu. Yakobo yarazerere imyaka 20 rashira. Yakobo ameweza kuzunguka miaka 20 kaweza kuisha. Kumutwe wiwe. Kichwa chake. Kumutwe wiwe. Kwa kichwa chake. Nubwo yageza rya makaroti. Na hata kama alikuwa analala na kuweza kuota. Nubwo hari bihegerana gazo kuvuga. Kama kulikuwa na nyakati za kuweza kuhusiana na Mungu. Nubwo yarasita masezerano yoyo. Hata kama alikuwa na agano za kuweza kuzungumza. Nubwo yarazaya bana shuri. Hata kama alikuwa amewazaa watoto 12. Alikoreye umutwa. Lakini alikuwa amebeba mzigo. Buri gitondo amubwiraga ngo ibyo ukora byose. Kila asubuhi. Inkomanga mu mutima y'umubwira ngo urumuriga. Ilikuwa inabisha ikimwambia wewe ni mkora. Wikoreye umutwa. Umebeba mzigo. Wikoreye umutwa. Umebeba mzigo. Mleke tusange haleluya. Tutashout haleluya. Tuzamurira umwami Yesu. Nyosha utukufu kwa Mungu. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe sana. Asifiwe makosi. Sizobuza umuntu kuririmba. Haiwezi kumzuia mtu kuimba. Ngwa materani rafashwe. Eti ibada iweze kubarikiwa. Sizobuza umuntu kubwiriza. Haiwezi kumkosesha mtu kuombe. Abantu bagasara. Niposa watu waweze kufurahia. Muri 23 nari buvira. 23 nilikuwa Uvira. Harumvuga butumwa wari wavuye ibutare. Kuna imubira alikuwa ametoka Butare huko Rwanda. Araza marishumwe rahabwiriza muri Methodist. Akaja akahubiri wiki nzima akihubiri katika kanisa la Methodist. Yari kwabwiriza. Alikuwa anahubiri. Yari dutanga ibintu byose twari dufite twarabanyeshuri. Amehubiri tukatoa zote tulizokuwa nazo tulikuwa wanafunzi. Twarabitanze turaho dutanga na uniform. Tumetoa hadi tukatoa hata uniform. Ngwabe ku cumweru. Ilipofika Jumapili. Itorero rya Methodist riravuga ngo iki gikorwa kibaye. Kanisa la Methodist rikasema tendo lililofanyika. Nzumwe bibiri ntibishira tutagiye gusura itorero rya Butare. Wiki mbili haditaisha bila kwenda kutembelea kanisa hili la Butare. Nguhabe kukindi cumweru naho nari narahatera. Ilipofika Jumapili nyingine nilikuwa pia nimeshiriki. Pastor aratangaza aravuga ngo ya sorti ntikibaye habaye ikibazo. Pastor akasema hiyo kwenda huko hatutaenda kwa sababu kumekuwa na tatizo. Mvuga butumwe yari asize yibyi Butare. Mubiri alikuwa ameacha akiwa ameiba Butare. Ngo batangire kumushaka arahunga. Walipomtafuta kabisa akatoroka. Yambuka boda aremivuga butumwe ibuvira. Akaweza kuvuka boda na kuweza kuanza injili Uvira. Yakobo yikore icaha imyaka 20 irashira. Yakobo amebeba dhambi imyaka 20 ikaweza kuisha. Bimwe na rimwe yaryama karoti. Mara kwa mara kilala anaweza hata akaota. Ariko yarangiza. Lakini akimaliza. Umutima ukamukomanga. Moyo unabisha. Ukamubwira nguri Yakobo. Unamwambia wewe ni Yakobo. Uzizi na ryawe. Unajua jina lako? Uri Yakobo. Wewe ni Yakobo. Ariko umunsu. Lakini kwa siku moja. Mureke tuimani. Tatumpe Bwana utukufu. Haleluya! Haleluya! Asifiwe! Asifiwe makosi. Agambirira mu mutima wiwe. Akaweza kukusudia moyo wake. Aravuga ngo yimvune ingezeko. Akasema huchovu umenichosha kabisa. Ingezeko. Nimeweza kuumia kwa sababu. Aragenda ataguhura na Esau. Akaenda akaweza kupatana na Esau. Yohereje bitamo. Ameweza kutuma dhabihu. Yohereje abagaragu b'ibyiciro birenga bitatu. Ametuma kundi tatu na watumishi. Akabahinkanisha. Anawapa ngombe zaidi. Akabihi bitambo vizuri. Anawapa sadaka nyingi. Imana yabwiye Mika. Lakini Mungu amemwambia Mika. Asifiwe Yesu. Asifiwe makosi. Anavuga ngo nikie gitambo utamba. Akasema ni dhabihu gani unaweza ukaitoa? Anavuga ngo wewe nubwo utanga umwana wawe wimfu. Akasema hata ukimtoa mwanako mzaliwa wa kwanza. Wewe nubwo utanga inyana za mashaka. Hata uweze kutoa ngombe zako zile za zaliwa. Nubwo utanga mariza. Hata utoe ngombe kabisa. Tuzokura higishumuro cha. Haiwezi kuondoa dhambi yako.
yarabigeragaje byose ariko bigeza byose kwa Esau ilikuwa inafika kwa Esau akamubwira ngo mfite ibiruti byose anamwambia nina zaidi ya hayo ariko ngo umunsu lakini kwa siku moja agiye kumwegeye alipo mkaribia ngo afata abana biyo akachukua watoto wake ngo arabambutse akaweza kuwavusha ngambo afata ibintu byose yarafi akachukua vitu zote ambazo alikuwa nazo arabyambutse akaweza kuzivusha pia ngo sigara wenyewe akabaki peke yake ari here akaweza kuwa kwa upweke na Mungu aja kuganira ni Imana akaenda kunena pamoja na Mungu aja kwibwira Imana akaenda kujihidhihirisha kwa Mungu imyaka 20 irashize ni umurimo imeweza kufunika jifunza kazi ariko haramanyanga narengeje lakini kunayo makosa ambayo nimeweza kuyafanya baransengeye wameniombea ariko haramanyanga ni yizi lakini kuna makosa ninayojua kwangu ngiye kukwibwira Imana ninakuja niweze kujitambulisha kwa Mungu akeshi joro ryose akaweza kukaa usiku kucha Iteka nagenaga Temere nizaha Tiyari kikikaye Kukumana mwana Kugeza Kugezuko Antwe Shima, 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 Sarala, Ayi, Shima, Ya Baziza, Ayi, Ari, Ari, Chane, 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 Dashima, Dashima, Yesu, Neketo Yesu Chubahiro, Chatumpe Bwana Utukufu, Hallelujah, Hallelujah. Wana sifiwa sana. Asifiwa makosa. Akeshi joro. Akakaa usiku kucha. Aratarama. Akaweza kukesha. Ali wenyine. Akiwa peke yake. Kamugore. Bila mke. Tabana. Bila watoto. Tabandi wakubwa. Bila watu wengine wakubwa. Wenyine. Akawa peke yake. Wenyine. Akawa peke yake. Wana sifiwa. Asifiwa makosa. Malaika aramusura. Malaika akamtembelea. Baraganira akaweza kusungumza ngwaje kugenda aramufata ngo sinkurekura alipotaka kwenda akamwambia sikuachili utambaye umuke bila kunibariki sinkurekura sikuachili utambaye umuke bila kunibariki ngo bugiye guca ilipokaribia asubuhi kabisa ntambara yabaye ntambara vita ilikuwa imechacha amubasisha akamuuliza neno aramubwira ngo witwa akamuuliza je unaitwa nani Bwana sifiwe. Asifiwe makose. Witpande. Je, unaitwa nani? Pia subira kuvuga uko yabwiye Isaka. Hakuweza kumwambia vile ameambia Isaka. Umusa aganira na Isaka. Siku alipozungumza na Isaka. Isaya alikuwa akora kumaboko. Babake alikuwa anagusa mikononi. Akumva ni Yakobo. Lakini anasikia ni Yakobo. Aliko yumvijwe. Lakini akisikia sauti. Akumva ni Esau. Anasikia ni Esau. Akamubwira ngo ijwi ni Esau. Akamwambia sauti. Aliko amaboko ni Yakobo. Lakini mikono. Urinde mwana wanje. Je, wewe ni nani mwanangu? Akamubwira ngo yende. Anamwambia ni mimi Esau. Iyo mtu yihereranye n'Imana. Mtu akiwa karibu na Mungu pekee. Hiyo mtu yihereranye nini? Tuakiwa kwenye uficho pamoja na Mungu. Abagiri bigezo kubana nini? Wale walazo nyakati za kukaa pamoja na Mungu. Mureke du Imana. Wacha tumpe Bwana utukufu. Hallelujah! Hallelujah! Abagira ni bigezo nyibonye na Imana. Wale ambao wana nyakati pamoja na Mungu pekee. Kama santi mahaba. Hawana hisia pamoja. Ta shortcut zi hawa. Hawana njia za panya. Kama fiera za hawa. Hawana mambo ya kurembeka. Azabwira Imana kuri kose ko kumutima. Anamwambia Mungu kweli wote ulioko moyoni mwake. Aramubwira ngo nitwa Yakobo. Akamwambia mimi naitwa Yakobo. Icho gitaramo cyo munsi. Hiyo ibada ya siku hiyo hari ibintu cyakose. Kuna mambo yaliyofanya. Chambere. Kwanza cyahinduriye Yakobo isi. Imeweza kumbadilishia jina Yakobo. Samurire Yesu shuba. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya! Haleluya! Izina lirahindu. Jina likaweza kubadilika. Izina lirahindu. Jina likaweza kubadilika. Shakabiri. Kupili.
Icho gitaramo chakuyeho yakomo mutwaro yari ikoreye imyaka 20. Hiyo ibada imeweza kumondolea mzigo aliyokuwa amebeba katika miaka 20. Agenda ari free. Akaenda sasa akiwa huru. Agenda ari free. Akaenda akiwa huru. Izo yahishe. Yale aliyoyaficha kwa miaka 20. Izo tobgira pastor. Yale ambayo siwezi kumwambia mchungaji. Izo tobgira umugabo wewe. Yale ambayo hawezi kuambia mmewe. Nubwo babwiranye byinshi. Hata kama umeweza kuambiana mengi. Nubwo babwiranye amabanga. Hata kama kunazo siri wameweza kutobaleana. Ariko hari cha tumubwira. Lakini kuna kila hawezi kumtobalea. Ariko imbere y'Imana. Lakini mbele za Mungu. Bali bombi. Wakiwa pekee. Mureke twongere duhima. Tatumpe Bwana utukufu. Haleluya! Haleluya! Aramubwira ngo ndi Yakobo. Akamwambia mimi ni Yakobo. Tacho sigaje. Sijabakisha chochote. Asifiwe Yesu. Asifiwe Mokozi. Cho bizabikora. Kile ambacho kile impamvu mutima ukomeza kugira no mubuzu sababu moyo unaendelea kuwa na uamsho nuko twiherereye ni kwa maana tukiwa kwa uficha na Mungu bizabidufasha kwihana nta mahimba tunatubu bila mchezo bizabidufasha kwihana nta mafie inatusaidia kutubu bila mchezo bizabidufasha kwihana nta mafie inatusaidia kutubu bila kujifanya Bwana asifiwe sana asifiwe Mokozi itorero rya mbere ryari mu byuse kanisa la kwanza lilikuwa kwenye uamsho kuri Pentecoste bataranye lilikuwa kwenye Pentecoste wakiwa kwenye mkesha wabonye abantu wabonye bibaye walipona mambo yaliyofanyika babaza Petero ngo tugire gute nasi wakamuuliza Petro tufanyeje nasi tuweze kupokea ukovu jambo rimwe muri mu byakozwe akawaambia neno moja katika matendo ya mitume bicha shambere murongo wa 38 sura ya kwanza mstari wa 38 arambira ngo mwihane akawaambia tubuni mtu wese abatizwe na kila mmoja abatizwe iyi mpano ni ya hii karama ni yenyu mwebwe ubwanyu ninyi peke yenyu na bana pamoja pia na watoto wenyu na bazakurika na pia wale ambao watakajofuata bamaze gukora igitangazi we na Yohana walipofanya ajabu pamoja na Yohana watu kandi bari bibaza watu pia wakaweza kujiswali Bwana asifiwe sana asifiwe Mokozi arabwira mu gice cha 10 mlongo wa 19 akawaambia kwenye sura ya 19 arabwira ngo mwihane muhinduke akawaambia tubuni na mubadilike bizavyanyu bifutike na dhambi yenyu iweze kufutika Ngimisi yoguhembura. Na siku za kuamshwa. Ibona ukwizituka kwa. Iweze kuja kutoka kwa Mungu. Bahora ni bihe bihembutse. Wakaendelea kuonya na nyakati ambazo zimeweza. Kuwera yuko bahora imbere y'Imana. Kwa maana wanaendelea kukaa mbele za Mungu. Bahora ni bihe bihembutse. Wakakaa na maisha ambayo yameweza kuwa kwenye. Kuwera yuko ndio imbere y'Imana. Kwa maana hawatoki mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Mokozi. Mwongere mushi mbele y'Imana. Endeni tena karibu na Mungu. Abantu wasitosi bintu byinshi. Watu wameweza kuweka mito nyingi. Batovuga. Ambayo hawawezi hata wakasaka. Kuwera yuko nta bihe bagira na. Kwa maana hawana nyakati pamoja na Mungu. Abantu babisi bintu byinshi. Watu wameweka vitu nyingi. Unebwe bufite ngomoko. Watu wana udhaifu ambao unachemtem. Kuwera yuko ntabiye byo kwiherera. Kwa maana kuna nyakati za kuweza kukaa na upweke pamoja na Mungu. Kwiherera byarashe. Nyakati za kukaa pamoja na Mungu zimeweza kuisha. Impamvu ya kabiri miti mihora nubuvyutse. Kwa nini sababu ya pili mioyo inabaki kwenye uamsho? Muti muhora imbere y'Imana. Ni kwa maana moyo unayobaki mbele za Mungu. Uhora ni nyota yo kushaka. Utakaa na kiu ya kumtafuta Mungu. Tuna kiu ya uamsho. Yeah. Tutembele. Bwana. Tuna kiu ya uamsho. Yeah. Bwana. Tutembele. Bwana. Tuna kiu ya Pasteri nibafite bibiri ijambo ry'Imana dusomera ubutumwa bwiza bwa Matayo ibice 5 umurongo wa 3. Pastor kama na kitabu aweze kutusomea kwenye Matayo 5:13. Muri Bibiliya yera haravuga ngo hahirwa bafite abakene mu mitima yabo. Bibiliya takatifu inasema heri wale ambao ni maskini mioyoni mwao. Kubwami bw'Imana rubwaho. Kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Ariko nkunda uburyo babivuze muri Bibiliya ijambo ry'Imana. Lakini Bibiliya neno la Mungu kuna vile imesema. Kwa ndavuga impamvu ya kabiri miti mihorana ubuvyutse. Nasema sababu ya pili mioyo itabaki na uamsho. Nukwera yuko iyo yiherereye iri kumwe n'Imana. Ni kwa maana ikiwa kwenye uficho pamoja na Mungu. Izihorana inyota yo gushaka Imana. Itabaki kuwa na kiu ya kumtafuta Mungu. Yahabonye na hadusomere. 5 murongo wa 3. 5 mstari wa 3. Bibiliya yavuze ngo hahirwa bafite imitima ikeneye Imana. Hahirwa bafite imitima ikeneye Imana. Ikeneye Imana. Kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo. Amen. Kubera ko ubwami bwo mu ijuru. Kwa maana ufalme wa mbinguni ni ubwabo. Ni wao. Barabusinyiwe. Wameweza kusaini.
kubera yuko kwa mana bavufite inyota wanao kewe mitima ikeneye imana hayirwa bafite imitima heri waliyo maskini wa roho ikeneye imana ambayo inamtafuta Bwana tutembele Bwana Kuna watu ambao hawakumbuki kuwa mbingu ipo mara tena. Hara watu wamaze kunyurwa imitima ya birino. Kuna watu ambao wamesharidhika mioyo yao inakaa huku duniani. Ariko abagirana ibihe n'Imana. Lakini wale ambao wana nyakati pamoja na Mungu. Imitima yao, mioyo yao ihora ni nyota yekushaki. Itaendelea kuwa na kiu ya kumtafuta Mungu. Unaketi kuongelea duimani sho. Tumpe Bwana utukufu mara tena. Hallelujah! Kuimpara kazi we Ai Ya hagiswa No kushaka mazi mutari Niko ngami wache Imitima ya tuya hagiswa No kukunga Imitima ya tuya hagiswa No kukunga Hallelujah! Asifiwa makozi Tivisavze kukwereko Haifai waweze kutabiri kwako Tivisavze ngubereko Haifai waweze kutabiri Tivisavze kwereko Haifai watabiri Mutima wa uri mwiki Moyo wako unakaa nini Mutima wa wiyuzuse inyota ni unyo Moyo wako ukiamuka kiu ni ya kutafuta nini Yari kumangu izuba ryacanye Ikiwa asubuhi jua likiwa limewaka kabisa Mutima wa ufite inyota hii Moyo wako una kiu ya nini Yari ninjoro bwije Ikiwa usiku kwenye usiku Mutima wa ufite ihe nyo Moyo wako una kiu gani Kukwimpara kazi Oh Agiswa Bwana ubwami bwo mwijuru kwa maana ufalme wa mbinguni ni ubwami ni wao iyo nyota ndi woyigira hiyo ki huwezi ukaipata tabihugirana nema kama una nyakati pamoja na Mungu tabihugirana nema una nyakati pamoja na Mungu iyo nyota ndaho yofu hiyo ki huwezi ukajihisi
Iyo nyota ndao Yehova. Hiyo kiuha kuna mahali inaweza ikatoka. Niyo mpamvu batagiri inyota ibindi bi. Ndiposa hawana kiu ya mama mengine. Daniel yari kutangazwa n'ukunda abantu bafite amerwe y'inyama z'ibwa. Daniel yari kuwa anashangaa vile watu wanatamani nyama za uko ufalmeni. Iwe ntaziona. Lakini yeye hakuwa anaona nyama. Abandi basasa. Wengine wakiwa kabisa wamerukwa. Ariko akavuga ngo hangamba ari kuri mission. Lakini hapa akasema hapa niko kwenye mission. Nduye Imana. Mimi ni wa Mungu. Ikadi Imana shuma. Tatupe Bwana utukufu. Hallelujah! Hallelujah! Asifiwe! Asifiwe makazi. Hey! Pima. Esther abandi bariko basakuma mafuta bahuye nayo yose. Esther wengine walikuwa wanachagua mafuta waliopatana nayo kila Anna. Mtima wesa hongaho wapi? Lakini moyo wake huko hapo. Yarazi cho yatu. Alikuwa anajua kile alichokitumwa. Yarazi cho yatu. Alikuwa anajua kile alichokitumwa. Imitima ya mioyo yetu. Imitima mioyo. Ihora ni nyota. Inayo kiu. Bigatumuhora mu buvyutse. Na inakufanya ukae kwenye amsho. Bigatumuhora rimaso. Inakaa ufanywe. Kwa yuko hora ni nyota. Kwa maana na kiu ya kumtafuta Mungu. Abandi bazaba ryami bitotsi bikabura. Wengine wanalala lakini yeye usingizi unakosa. Abandi bazasonzera ivyo kuriyiwe inzari gasha. Wengine wanakana njaa ya chakula lakini yeye njaa inaisha. Abandi. Wengine. Iwe saho ngaho. Lakini yeye hayuko hapo. Mwangere mushaka ibihe byo kwihererana n'Imana. Tafuteni tena nyakati za kuweza kukaa pamoja na Mungu. Ibihe byo kwihererana n'Imana. Nyakati za kukaa pamoja na Mungu. Yezo kwihererana n'Imana. Nyakati za upweke pamoja na Mungu. Na Ichakabiri ico bimaze. Ya pili ina manufaa gani? Bitugira abagabo babizerwa Imana yakoresha. Inatufaa waume waaminio ambao Mungu anaweza akatumia kukuza nimpinduka mugesha kwa kuleta mabadiliko kwenye nyakati zetu. Umuntu girana ibihe n'Imana. Mtu ambaye ana nyakati pamoja na Mungu. Umuntu girana ibihe zikariye n'Imana. Mtu anazo nyakati pamoja na Mungu. Umuntu girana ibihe zirungu n'Imana. Mtu ambaye ana nyakati pamoja na Mungu. Nabagabo babizerwa ni waume ambao ni waaminio ukihachabo kwa nyakati zao Imani irabizera. Mungu anawaamini. Imani irabizera. Mungu anawaamini ikabakoresha mukuza n'impindu na kuweza kutumikisha ndipo sawawete kuweza kuleta mabadiliko na wasore badasanzwe ni vijana ambao si wa kawaida. Imani zihagurusa ambao Mungu anawasimamisha kugira ngo izani mpindu kamugeza ndipo Mungu aweze kuleta mabadiliko kwenye ufalme wake na wakobwa badasanzwe ni wasichana ambao si wa kawaida na wakore badasanzwe ni wake ambao si wa kawaida kubera yuko Imani irabaza kwa maana Mungu anawajua hari ibihe bagira nani kunazo nyakati wanakaa pamoja na Mungu. Bwana sifiwe. Asifiwe mokozi. Imani irabazi. Mungu anawajua. Kubereye kubagiraho bahurira. Kwa maana kuna pahali wanapatana na Mungu. Imani irabazi. Mungu anawajua. Tajori tabiri kumwe nawe. Hakuna usiku ambao hawezi kukaa na wao. Imani irabazi. Mungu anawajua. Hagitondo sho kupfusha busa. Hakuna asubuhi ya kuweza kuharibika. Kibagira manywa ya gatoli. Hawana mchana wa kuweza kukaa kwenye masengenyo. Shize nari kitengera bari kwa dusesa. Juzi nilikuwa Kitengela walikuwa wanatukekesha. Mugabo ngo hageze ngo kazabaza ngo singo ntagatorero kabana. Kuna mume alikuwa anauliza je, hakuna mahali pa kukaa hapa? Ntagatorero gahari. Hakuna mahali. Bana sifiwe. Asifiwe makosi. Abasore bagira ibihe byikari babana n'Imana. Vijana ambao wana nyakati za kukaa pamoja na Mungu. Hapana izurugomo. Si mambo ya kukaa kwenye ukumbi. Zabo n'Imana. Wao na Mungu. Na basore babizerwa imbere y'Imana. Ni vijana waaminio mbele za Mungu. Imani zigaragaza imitima yao. Mungu anaijaribu moyo yao. Igasangira uzuye. Na anapata iko full kabisa. Tibaza bakangwa n'ibihe by'abandi basore. Habawezi kuogopeshwa na nyakati zigira. Habwa na basore bohindurwa n'ibihe. Si vijana wakubadilishwa na nyakati. Habwa na basore bohinduka kubera bagiye mucara. Si vijana wanaweza kubadilika kwa maana wameenda uko ushago. Sawa gabo bohinduka kubera bagiye kureba bagore. Si waume kwa maana wameweza kupatana na wake. Sawa gore bohinduka kubera bagiye kureba bagabo bana. Si wake ambao wameweza kubadilika kwa maana wako mbali ya waume. Habwa na bagabo bazakorera kujisho. Si waume ambao wanafanyia kwa maana ya kuangaliwa. Na bagabo b'Imana babizi. Ni waume wa Mungu ambao ni waaminio. Imani zibatekereza iri mwijuru. Mungu anafikiria akiwa mbinguni. Ikabakoresha mukuza n'impindu. Na Mungu anawatumikisha kuleta mabadiliko. Imani zibakore. Mungu anawatumikisha. Asifiwe Yesu. Asifiwe makosi. Bwana sifiwe sana. Asifiwe Yesu. Bwana sifiwe sana.
urebe angari ukereye mwitangirira angaria kuangalia mwanzo ukereye hatwasomye mwanzo angalia pahali tumesoma kwenye kitabu cha mwanzo Abraham izina rigiwe ryarandiswe Ibrahim jina lake limeweza kuandikwa mwandishi wa Ibrahim yaravuze ngo habe ni imana ntiyo kurwa nisoni zo kwitwa imana yawe mwandishi wa Ibrahim yakasema Mungu hata aibike kuitwa Mungu abangaba hawa imana ntiyo kurwa nisoni zo kuitirira Mungu hawezi kuaibika kuitwa jina lao Abisiraheli bajaga gusenga. Wana Israeli wakikataa kuomba. Bavuga ngo Imana ya Abraham. Walikuwa wanasema Mungu wa Ibrahim. Na wagabo b'inkingi. Hawa ni nguzo kabisa. Imana iza yubakiraho amateka. Ambao Mungu anajengea historia. Hallelujah! Hallelujah! Kuera yuko ndi basanzwe. Kwa maana si waume wa kawaida. Ntabwo ari abagabo basanzwe. Si waume wa kawaida. Ntabwo ari abagabo basanzwe. Ni ba Daud. Ni akina Daud. Habe na Yesu yiswe umwana. Na hata Yesu ameitwa mwana wa Daudi. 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 Kubera yuko barabagabo. Barabagabo. Kwa maana walikuwa ni waume ambao ni waaminio. Barabagabo basanzwe. Walikuwa si waume wa kawaida. Daudi kubera ibihe byo kubana n'Imana. Daudi kwa sababu ya nyakati za kukaa pamoja na Mungu. Yageza vuga ngo ntasho bitwaye nishaka ndeke kwishara imbere mu rusengero. Alikuwa anasema hata ina manufaa ya kukaa mbele hekaluni. Kubera bari bamuzi bakandika indirimbo. Kwa maana walikuwa wanamjua na bakavuga ngo kuba mvikari. Wanasema kuwa kwenye pango tu. Chaho bahavuga Imana. Bali wananena Mungu. Bindutira kuba handi misi. Ni zaidi ya kukaa pengine siku maelfu. Ahandi misi myinshi. Pengine siku nyingi. Yari umugabo mu buzima bwiwe. Alikuwa ni mume kwa maisha yake. Yarakoze mu kuramya Imana. Ame undwa kwa kumuumba kwa kumwambia mutima wa Daudi mugishuku moyo wake kwenye usiku wa manane mutima wa Daudi mugitondo moyo wake kwenye usiku wa manane mutima wa Daudi bihe byose kila nyakati Daudi moyo wake ushaka Imana ilikuwa ni kumtafuta Mungu soma Zaburi ya 55 umurongo wa soma Zaburi ya 55 mirongo imwe ni 18 ubundi ni 17 ariko soma 18 hari muri Zaburi ya 18 17 kwa version nyingine hapo nabizerwa Waaminio nabizerwa ni waume ambao ni waaminio nabizerwa ni waaminio abantu habe numugabo gusa ndiyo mwizera mwingine hata mume haweze akamwamini kweli kwima Zaburi 55 55 Zaburi 18 haravuze ngo imugoroba no mugitondo aho dokumanwa yihango eh Zajani niganyira Zajani ganyira nitalalama na kugua dusubiremo yego nimugoroba na mugitondo nimugoroba na mugitondo ndese no kumanywa ihangu Zajani ganyira niha Zajani ganyira kandi niha nawe azumvijwe ryanje amen umwami azumvijwe ryanje ataisikia sauti yango mfalme Ni mugoroba. Jioni. Kumanywa ikangu. Asubuhi ya dhuhuri. Abantu bose bari busy. Wengine wakiwa kwenye shughuli. Twasomye jambo ry'Imana. Tumelisoma neno la Mungu. Ngo mu gitondo. Asubuhi. Muri biri jambo ry'Imana haravuga ngo murukerera. Biblia neno la Mungu linasema usiku wa manane. Ngo Yesu arasohoka. Alfajiri Yesu akatoka. Ari wenyine. Akiwa peke yake. Ngo aja mu butayi. Akaenda kwenye kuomba. Ngo aja gusenga. Akaenda kuomba. Iyo dusenze turyamye tukiomba tukiwa tumelala Imani zayumva Mungu anasikia Twiyororoshe tukiwa tumejifunika Imani zayumva Mungu anaweza akasikia Iyo tusenge muri saro tukiomba kwenye sitting room Imani irumva Mungu pia anasikia Ariko hari imbaraga Lakini kunazo nguvu Haramavuta Kunayo mafuta Mureke Imani shuba Tumpe Bwana utukufu Hallelujah! Bwana sifiwe sana. Asifiwe makosa. Hara mafuta tazavana mukirengere. Kuna mafuta ambayo utapata kwenye blanketi. Hari mbaraga utazavana mukirengere. Kunazo nguvu uwezi ukazipata kwenye blanketi. Kubera impinduka Yesu yarazanye kwa maana ya mabadiliko ambayo Yesu alikuwa ameleta duniani. Kubera mlimo Yesu yaraje gukora. Kwa maana ya kazi Yesu alikuwa anataka kuifanya duniani. Yesu msavze kumi mbele imani. Imeweza kumfaa kae mbele sana. Arasohoka. Akatoka wenyine. Peke yake. Ari imani. Akiwa Mungu. Yuzuye. Mungu aliyeja. Siti mbaraga. Mungu ana nguvu. Ariko ngo arasohoka. Lakini akatoka. Mubitu. Alfajiri. Kwenye usiku kabisa wa manane. Ngwaja mu butaya aja gusenga. Akaenda kwenye maombi. Bwana sifiwe sana. Asifiwe Yesu. Wibaza kibazo cyoroshye gusa. Yeswali tu.
iyo bukeye mu gitondo iki wa alfajiri niki chambero zukora ni nini ya kwanza unayoifanya iyo bukeye iki wa alfajiri iyo wishuye guri ukiwa umeamka tu hivi kuzukora cha ni nini ambayo unaifanya kwanza Yesu yangu acha mvutaye kuja kusema Yesu akaenda kwenye maombi kuomba wewe uzukori iki je wewe unafanya nini sengesho rya mu gitondo byuse ombi la asubuhi ukiamka Niryo kuragiza Imana umunsi wose. Nirakuweza kumwalika Mungu kwenye siku nzima. Niryo kuragiza Imana. Nirakumwalika Mungu awe nawe kwa siku nzima. Ugatangira no munsi uri kumwe nawe. Unaanza siku ukiwa na Mungu. Hanyuma kumangu. Alafu kandi nayo yarakoresheje. Adhuri pia ameweza kutumia. Amaze gukora igitangaza cyo kugaburira abantu 5000. Alipofanya ajabu ya kuweza kualisha watu 3000. Kugira bigishwa ngo ni mwambuke hapo. Akawaambia wanafunzi tuvuke ngambo. Ngo hari mungisha munsi. Ilikuwa kwenye adhuri. Iwe ngo arazamu kumusozi. Lakini Yesu akapanda mlimani. Ngo ashagusenga. Akaenda kwenye maombi. Mugiha abandi bose bari busy. Kwa wakati wengine wote wako busy. Mangu abantu bose bari busy. Kwenye adhuri wengine wakiwa kwenye shughuli mbalimbali. Abacuruza bari gucuruza. Wenye biashara wakifanya biashara. Abari mu kazi bari busy. Wenye kazi wakifanya kazi. Abandi bari kugatora. Wengine wakiwa kwenye mambo mbalimbali. Abandi kuri WhatsApp. Wengine wakiwa kwenye WhatsApp. Abakozi b'Imana. Watumishi wa Mungu. Imana igiye gukoresha. Mungu anaotaka kuwatumikisha mambo ya ajabu. Bari mu mwanya kuganira n'Imana. Wanakaa kwenye nyakati za kuweza kuzungumza na Mungu. Bwana sifiwe. Asifiwe Mokozi. Hanyuma ninjoro. Alafu usiku. Mugiye abadayimoni bazabakora cyane. Wakati mapepo yanafanya zaidi. Mugiye imigambi mibi yose izicuru. Wakati hila za ibilisi zinafanyika. Abakozi b'Imana bagiye kuzana impinduka bazababa maso. Watumishi wa Mungu sasa wanakaa macho usiku. Bakabwira Imana. Na kumwambia Mungu. Imana igahindura amate. Mungu anabadilisha historia. Intumwa. Mitume. Intumwa. Mitume. Zari gerereye imisi myinshi. Wanaweza kuomba sana kwa siku nyingi. Babanye na Yesu imyaka 3. Wamekaa na Yesu miaka 3 wakiwa pamoja na yeye. Wamara kuzuka babani imisi 40. Alipofufuka wakakaa na Yesu kwa 40. Wamara kuja mwinjuru. Alipoenda mbinguni. Zari gerereye imisi. Wakaweza kukaa kwa uficho kuomba siku 10. Ilipokuwa alfajiri. Mukawera ramana. Roho Mtakatifu akashuka. Mukawera ramana. Roho Mtakatifu akawakujilia. Bwana asifiwe sana. Asifiwe. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Mokozi. Na wagawa bizerwa. Ni waume wa kuaminiwa. Kubera yuko hari amafuta bagira. Kwa maana wana mafuta. Kanda ya mafuta. Na haya mafuta. Taza faha. Hatoki kwingine. Teoloji ndio yaza. Teoloji haiwezi kuleta. Ijwi ryiza ndiryo yaza. Sauti nyororo haiwezi ikaleta. Chongereza chinchi ndiryo. Kiingereza kingi hakiwezi kikaleta. Zakiva mu mavi. Inatoka kwenye magoti. Ya kubana nima. Na kuweza kukaa pamoja na Mungu. Ngiye gusoza kugira ngo tuze gusenga. Nataka kutamatisha ndipo sasa tukuje kuomba. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Mokozi. Kwera iko arabagabo babizera. Kwa maana ni waume wa kuaminiwa. Maana ndio Kristo nizo kubisha. Mungu hawezi kuaibika kuitwa. Kwera iko arabagore babizera. Kwa maana ni wake wa kuaminiwa. Na abagore babizera. Ni wake wa imani. Imana ndio Kristo nizo kubisha. Mungu haibiki ili aitwe. Ni maana yao. Ni Mungu wao. Ni maana yao. Mungu wao. Hawa wose barinze kwizera kwabo. Ni maana za shiru rukumbuzi. Hawa wose we. Hawa wose barinze kwizera kwabo. Ni maana za shiru rukumbuzi. Tuzaririmba. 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 Tuzaririmba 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 Izabanyesheje Tuzaririmba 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 Twesurufaya Tuzaririmba bizabanesheje Imana yaragusura Danieli Mungu angelitaka kumtembelea Daniel Yeye mtumagao malaika Kama angelituma malaika Harizina yageza mwili Kunalo jina alikuwa anamta Yageza mwili ngo Danieli ukundwa Alikuwa anamwambia mume anayependwa sana na Mungu Danieli ukundwa nima Danieli mume anayependwa sana na Mungu Daniel ukundwa n'Imana. Daniel anayependwa na Mungu. Daniel mukozi wanje. Daniel mtumishi wangu. Kubera ubuzima bwa Daniel n'Imana. Kwa maana ya maisha ya Daniel pamoja na Mungu. Kubera ibihe bya Daniel n'Imana. Kwa maana ya maisha ya Daniel pamoja Daniel na Mungu. Ukundwa Daniel mume anayependwa na Mungu. Ijuru ryakuntumye. Mbingu imenituma kwako. Ukitangira gusenga. Ulipoanza kuomba. Usenga kwawe kumbe. Ombi lako limeweza kusikika. Daniel ukundwa wewe. Daniel mume anayependwa na Mungu.
Zutekereza yuko ijuru rikwitiri hezi. Unafikiria mbingu inakuita jina la gani? Ni bintu ba. Na mambo ambayo unakaa ndani. Na handu. Pahali unakaa. Uwewe na wenu anje. Anje. Aranziwe. Anje ta mwanzi. Uwimenya we. Uwimenya. Niko mwuzi ma. Ayi. Sama oradashi ya soraza kubihe bibiri byingenzi umuntu yakifuje ibihe byihare byo kubana nema nitamatishe kwenye kati bili ambazo mtu angelitamani kuwa pamoja na Mungu ni byinshi ariko reka mvuge bibiri lakini wacha niteseme nyakati mbili tu umuntu yakagomze kifuza cyane ambazo Mungu ana mtu anafaa kuzitamani sana akabana nema anakaa pamoja na Mungu Gye chambere ni gye dushaka imbaraka. Kati wa kwanza ni kutafuta nguvu. Gye dushaka imbaraka. Wakati tunatafuta nguvu. Muri isi. Kwa hii dunia. Muri isi tugenda. Kwa hii dunia ambayo tunatembea. Hari gye imbaraka zishira. Kuna wakati nguvu zinaisha. Hari vi imbaraka zizazishira. Kuna wakati nguvu zinaisha. Imana yabwiye Isaya. Mungu akamwambia Isaya. Mugice cha 40. Sura ya 40. Murongo wa 29. 29. Namubwira ngo nizi ni intege. Abarambiwe akamwambia ndiye anapa nguvu wale ambao wamechoka kandi utibashije na yule ambaye hajiwezeshi ngizi mwongerere imbara Mungu humongezea nguvu alafu ngo basore bimigenda akasema vijana wale wa nguvu ngo bazirukanka baro watakimbia na kuchoka ariko bararushwa lakini wamechoka kabisa bazirukanka watakimbia bazavzini gisirimbo mwaka mmoja watacheza gisirimbo kwa mwaka mmoja ariko baruki lakini watachoka Bazatanga haleluya nishi. Watashauti haleluya nyingi. Bazaririmba korali isishi. Wataimba kwaya kabisa. Ariko nyuma y'umwaka bahote. Lakini baada ya mwaka waweze kuzima. Ariko aravuga ngo bategereze uwite. Lakini akasema wana umngojea Bwana. Ngo bazasubizwa mwibara. Watarudishwa nguvu mpya. Mleke duimani shuva. Tumpe Bwana utukufu. Haleluya! Haleluya! Abategereze uwiteka. Wanao umngojea Bwana. Ngoweza suizwa mwimbaraka. Wataweza kurudishiwa nguvu. Ngoweza agenda bekunaniru. Watatembea wawache kuchoka. Bazagurukisha mababa nkibisi. Wataweza kuruka kama mabawa vile kama tawi. Yakoresheje jambo ryigisiga. Ametumia neno la tawi. Ahandi bakoresha kagoma changwa ikizu. Pengine wakaweza kutumia pia Diria jambo mwandishi wa Zaburi yakoresheje. Hilo neno ambalo mwandishi wa Zaburi ameweza kutumia. Jana na gatatu mrongo wa 5. Zaburi 103 mstari wa 5. Yaravuze ngo nizi hazu busaza bwawe. Yeye ndiye analisha uzee wangu. Ngo akagusubiza ibihe by'ubusore busha. Na anaweza kukurudishia nyakati za ujana upya. Ngo nkubwe ikizu. Kama vile zenye tai. Ikizu. Tai. Chigirwa ibintu byinshi. Inafanya na mama mengi. Ariko reka mbabwire bibiri nkunda. Lakini wacha niwaambie mama mawili. Ni byinshi nkunda nkabirindo. Ni mengi napenda kama saba. Ariko reka mbabwire mwo byivuze bibiri. Lakini wacha niwaambie kama mbili mambo ya tano. Nishanye nikindi kuvuga. Ambaye inaambatana na haya tunayoyasema. Nishambere. Kwanza ikizu byivuze ngo gishobora kurama nk'imyaka 70 cyangwa 80. Tai naweza kuishi kwa miaka 70 ama 80. Ariko ngiyo kigejeje imyaka nka 40. Lakini ikifikisha kama miaka 40 Umunwa wayo nguza wigondeka. Domo lake linaweza kujikunja. Inzara zikaba ndende. Kucha zinakuwa refu. Kongera kuhiga bikainanira. Kuweza tena kuwinda inakuwa vigumu. Zambaraga zikizuzi gashira. Na hizo nguvu za tai zinaweza hata kuishi. Yasigara yiteruri karemera. Ikikaribia kuruka inachoka. Kikenda kuishwa n'inzara. Inakaribia kukufa na njaa. Ngimbere yacho. Mbele zake. Haba hari wa mahitamo abiri gusa. Kunayo chaguo mbili tu. Kwemera kigafa. Kubali afe. Changwa kikaja mu mwiherero. Ama na kuweza kwenda kwenye uficho. Bimwe mu bihe byingenzi dupire kwifuza kwiherera. Mojawapo ya nyakati za amana za kuweza kukaa kwa uficho na Mungu. Ni gimbaraka zashis. Ni wakati tumeishiwa na nguvu. Kandi zizazishira. Na nguvu zinapungua. Ariko Wakristo wengi. Lakini Wakristo wengi zizazishira bagakomeza bagaha. Zikiisha wanaendelea kusukuma. Zizazishira bagashiramwa mahimbo. Zikiisha wanaendelea kuweka mambo yao. Zizazishira bakikavaring. Zikiisha wanaweza hata wakajifunika. Kiragenda ngo ahantu wo mu butayu. Tai inaenda wakati kwenye nyakati za kwetu. Ahantu kumusozi kiri bubone ibuye rinini.
Kwenye mwamba kuu ahantu hari amazi pahali kuna maji kikiherera na inakaa huko tayari hata pia meza 25 kwa miezi 2 ya matano kiherereye kidahiri ikakaa hapo bila kugeuka kikingiranye ikiwa imejifungiana uzugiri gya makorasi banzu yareke kuwa na nyakati korasi wata uje kugira waza vuma nenda kushota Bwana sifiwe Hallelujah Bwana sifiwe sana asifiwe Tuzatugirige imisaraba tubanze tuyibike. Tuwene nyakati misaraba tuiweke kwanza. Tubanze twihere. Twende kuweza kukaa na Mungu. Tuzatugirige za haleluya tubanze tuzireke. Tuwene nyakati za kuacha haleluya kwanza. Tuongere twihere. Tuwende kwanza tuende kumwangalia Mungu. Tukizongivyo bidakozwe. Kwa maana hayo yasiyofanyika. Urufuru baruri hafi. Kifo ipo karibu. Tarangiza ngo kigakuba wa munwa wacu. Ikimaliza sasa inaweza kuponda huo mdomo wako. Kandiyo kiukuba kiva maraso. Ikiweza kuponda hiyo domo inatoka damu. Kama bichoroheye. Si jambo rahisi. Ariko kikaukuba kugeza uchizi. Lakini linafuruta mpaka ikatike. Kigakura ya mashara gashira. Ikaweza kutoa haya mabaya yaliyozeweka. Kigakura mozanzara zishaje. Inaweza kutoa kucha hizo zilizozeeka. Tarangiza kikatungwa na amazi. Alafu inakaa kwa maji. Kigategereza iko ibindi bisha bizogera. Inangojea mambo mapya aweze tena kufika. Bwana sifiwe sana. Amen. Bwana sifiwe sana. Asifiwe sana. Abasore b'imigenda. Vitana wenye nguvu. Basiruka baruke. Watakimbia waweze kutoka. Ariko wagira ni bihe n'Imana. Lakini wale ambao wananyakati pamoja na Mungu. Wagira ni bihe n'Imana. Wale ambao wananyakati pamoja na Mungu. Mwaka bahora muri zambaraga. Kila mwaka wanakaa kwenye nguvu hizo. Hiyo zashize. Nguvu zikiisha. Bwana sifiwe sana. Asifiwe sana. Mutungi ukiwa mtupu. Ukipungukiwa imani Tazama kisima jangwani we Kilicho afya nzima we Kisima cha maji safi Hakika ukiri hata milele Nieni yangu napumuzika Na roho yangu inatulia Iyo twashitse intege mu rugendo Tukiwa tumekata tamaa kwenye safari Imbaraga zashize Nguvu zikiwa zimetuishia Kristo azagenda mu bihe vyiwe Kristo anaenda kwa nyakati zake pamoja na Mungu Yashikaka ganira ni Imana Anazungumza na Mungu Urivyo bihari hana Parizo nyakati anatuka Tarangiza gase Alafu anaomba Mukawara wima Roho mtakatifu wa Mungu Mukawara wima Roho mtakatifu wa Mungu Akongera kamuzaho Mungu anamkujilia Roho mtakatifu Zamuri rumwamishwa. Pepo ana utukufu. Hallelujah! Hallelujah! Yawere kwa gabatangiye kuona ibirori rode. Wale ambao ni wakuonyesha akianza kuona mambo ya ntagukanika kuba. Hakuna mambo ya kusukuma sukuma. Nukuja kumusosi. Ni kwenda kwenye mlima. Asifiwe Yesu. Asifiwe Mwokozi. Chaka birikizu kigira. Nyakati jambo la pili la tai. Tikiza kirya inyama za pfuye gusa zizi. Haiwezi kula nyama ambazo zimekufa tu. Zirye nyama ziri fresh. Inakula nyama ambazo ziko fresh. Anti cho ndicho rya. Abanyarwanda zo zita ngoni miranzi. Haiwezi kula kitu ambacho tu kiko hapo. Oh yeah. Da. Very fresh. Vitu ambazo ziko fresh. Ambayo imetafuta pekee. Ukristo. Ukristo. Bwana sifiwe. Asifiwe. Ubukristo. Ubukristo. Usivyo bwa kinogi. Wacha ya sasa. Usivyo bwa kinogi hugusa. Isipokuwa ya sasa pekee. Uzabugendera ku mazina ya kera. Unatembelea kwa nyakati za huko mbali. Uzabugendera ku bitaramo vya kera. Ambayo inasema mambo ya kale. Ugendera ku masengesho ya kera. Ambayo inatembelea kwa maombi ya kale. Ubukristo. Ubukristo. Buhora ni bihe vya mu gitondo na nimugoroba ni Imana. Inakaa kwa nyakati za asubuhi na jioni pamoja na Mungu. Mureke twongere duhimana shuhere. Acha tumpe Bwana utukufu. Haleluya! Haleluya! Irikanika, irikanika. Hii mambo ya kusukuma sukuma. Niryo yishi ibintu. Hiyo ndio imeharibu vitu. Ikorasi wateye kukindi cumweru. Korasi uliyoitoa Jumapili nyingine. Kubera yuko abantu bakumya mashu kumva ari ukongera kugara. Kwa maana watu wameweza kukupigia makofi ukasikia ndio utaweza tena kurudia. Habwo ariko bizabigenda. Si hivyo inavyo enenda. Mugabo witwa Oswald Smith. Mambaye anaitwa Smith. Ni umunya Canada. Yeye ni wa Canada.
yaravuze ngo imana amesema mungu ngo buri gihe bishaka kohereza imbaraga kila wakati mungu anataka kuzituma nguvu mwuka wera ya roho mtakatifu mwongizo yohereje igihe cha pentecost kama zile alizozituma wakati wa pentecost yaravuze ngo abanyempano bohuruza abantu benshi amesema wenye karama wanaweza kuwavuta watu wengi ariko ngo imbaraga z'umwuka wera lakini nguvu za roho mtakatifu nizo zizazigera mu mutima w'umuntu ndizo zinafika kwa moyo wa mtu zikautera gahinda gatuma yiha nani zinamletea uzuni wa kumfanya atubu ntabwo ari ukugendera ku bihe byashize si kuenenda kwenye nyakati zilizo iyo intege nke zaje uzaifu ukiwa umekugirira bwaje ukiwa na uzaifu nibusiga uri utagutera isengesho kumva biranze munzu ukisikia unataka kuomba unasikia kabisa inakataa ibito sibikaza ukinanura usingisi unakuja kabisa ya ukweli soma jambo ry'Imana bikananira neno la Mungu huwezi ukalisoma banzuje kumusozi nenda kwenye mlima banza wihere nenda kwa uficho pamoja na Mungu ongera uganire ni Imana uzungumze tena pamoja na Mungu ongera uganire ni Imana zungumza na Mungu tena ongera ufuka muganire ni Imana piga magote zungumza na Mungu kandi nibivyo bivutarabyigera nakaba izo nyakati ujawahi yagoye kugira ngo Imana izagukoreshe mukuzana ni vigumu Mungu aweze kukutumikisha kuleta mabadiliko igecha kabiri kati wa pili kupire kwifuza kwihererana n'Imana ambao tutahitaji kuweza kukana Mungu ni geshi bigeragezo ni wakati wa majaribu geshi bigeragezo wakati wa majaribu igihe hari byanze wakati kuna vitu ambazo hazitende zitubwira ngo Yesu abonye umusaraba uri hafi Biblia imesema Yesu alipoona msalaba karibu Yuda yasosege kumugamba Yuda alipoenda kumsaliti ya mugamba ni vyarangi alipomsaliti kweli kweli Yesu ndiye yavugije induru Yesu hakupiga nduru. La. Ngo fata bigishwa biwe. Akawaambia wanafunzi wake, ngoja mugashamba. Akaenda kwenye pori, aja gusenga. Akaenda kuomba, aja gusenga. Akaenda kuomba. Kandi ntiyabashanye bose. Nakuwabeba wote. Yigi imbere. Ameweza kukaribia mbele. Wajana na watatu. Akaenda pamoja na watatu. Nabo ngo bageza hano. Alipofikisha mahali, arambira ngo nimusigara hano. Akawaambia bekeni hapa. Ariherera wenyine. Akakaa peke yake. Aje kuvugana na Imana. Akaenda kunena na Mungu. Marko na Luka barandise. Marko na Luka pia wameandika. Ngo yari kubwira abigishwa be ngo mfite agahinda ngo kenda kumena umutima wangu. Alikuwa anawaambia wanafunzi wake ninayo huzuni na karibu kupokea moyo wangu. Kuri zobye bizibigerageza. Kwa hizo nyakati za majaribio, abakristo ndibaza bavuza nduru. Wakristo hawapigi nduru. Basabaje kuvugana na Imana. Wanaenda kwa kunena pamoja na Mungu. Kugira ngo bongererwe imbaraga. Niposa waweze kuongezewa nguvu. Bwana sifiwe sana. Hallelujah. Tugie kusenga Imana. Tunataka kuomba Mungu. Tugie kusenga Imana. Tunakaribia kuomba Mungu. Iyo hari byanze. Kukiwa na vitu ambazo haziendi kabisa. Iyo hari bitagenda. Kukiwa na vitu ambazo zimekataa kabisa. Iyo bwana zanze kusohoka. Kama ugonjwa umekataa kutoka. Iyo hawe nubukende bwanze kusohoka. Hata umaskini ukikataa kutoka. Mukristo ntaza kubitiranya. Mukristo hawezi kufunga funga tu. La. Mukristo ntaza kubitiranya. Mukristo ha babaike. Izazaja kubibwira Imana. Anaenda kumwambia Mungu. Paulo yaranditse ngo ntimukiganyire. Paulo amesema msiweze kuhuria. Ahubwo ibyo mukene. Bali mnayo yahitaji. Ngo bimenwe ni Imana. Yajulikane na Mungu. Ngo mubisengeye. Mukiombea. Ngo muvzingingi. Mukisisitiza. Kandi ngo mushi. Na hata mkishukuru. Tugiye gusenga Imana. Tunataka kuomba Mungu. Zamurire Yesu chuwe. Tumpe Bwana utukufu. Hallelujah! Yovzanzi bigeragezo byaje. Ukiona kabisa majaribu yamekukujilia. Yovzanze. Ukiona kabisa imefunga njia haimo. Harisha bakozi b'Imana bazabako. Kuna kile ambacho watumishi wa Mungu wanakifanya. Bazabaje kuvugana na Imana. Wanaenda kunena na Mungu. Bazabaje kuvugana na Imana. Wanaenda kunena na Mungu. Daniel ntiyaburanye ngo abantu bose banyanze. Daniel yakobisha eti watu wote wameweza kunichukia. Oya. La. Ngweri herereye gatatu mu munsi. Ameweza kukaa kwa uficho. Ameweza kuomba siku tatu kwa mara tatu kwa siku. Avugana na Imana. Akaweza kunena na Mungu. Kandi Imana ndiye amusubije. Na Mungu akomjibu. Tiamubwiye ngo ndabirangije. Mungu akomwambia namaliza. Ariko ngo yakomeze gusenga. Lakini ameendelea kuomba. Kwa bandi benyegeza urwango. Vile wengine wanaweza kusongesha utuki. Daniel yenyegeza masenga. Daniel akaendelea kusogesha maombi. Uko babari minsi ukisigaje Daniel bakamwije. Vile wanahesabu siku za kubaki afa. Daniel yongeza masenga. Lakini Daniel akaongeza maombi. Bwana asifiwe. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Mokozi. Musuge Imani iracheceka. Siku moja Mungu akanyamaza. Imani iracheceka. Mungu akanyamaza.
Danieli baramugambanira Imana irasheshe. Danieli wakamsaliti Mungu akanyamaza. Danieli bamucira urwo gupfa Imana irasheshe. Danieli wakamkatia hukumu lakini Mungu akanyamaza. Danieli baramufata baramuboha Imana irasheshe. Danieli akakamatwa na kufungwa Mungu akanyamaza. Ariko kuri finali. Lakini final. Danieli yasohokanye ubutsinzi. Danieli ameza kutoka na ushindi. Kubera yuko. Kwa maana hari bihera ari kumwe na Imana. Unazo nyakati ariko amekaa nazo pamoja na Mungu. Hari bihera ari kumwe na Imana. Kuna nyakati ariko pamoja na Mungu. Isiwe. Yake. Zamenwe n'Imana. Yamejulikana na Mungu. Imana ndiye alikumureka. Mungu hange alimwacha. Imana ndiye alikumureka. Mungu hange alimwacha. Jambo ry'Imana yatubwira ngo Imana ntizata abantu bintunga. Neno la Mungu Mungu atamwacha, atawacha wenye haki. Imana iri kumwe nabo. Mungu yupo pamoja na wenye haki. Ina siri na Yesu. Yani fanya niwe jasiri. Kwa bali nayo ziki. Yani fanya niwe jasiri. Yani burudisha. Yani burudisha. Ai. Ikiruka ruka. Yani burudisha ayo ikiruka ruka hosana amen ninasiri na Yesu yani fanya niwe jasiri kwa amani yo kwa amani nayo biki yani fanya niwe jasiri Burudisha Nikiruka ruta Hosana Amen Yani burudisha Nikiruka ruta Hosana Amen Ninasiri we Ninasiri na Yesu Yani fanya niwe jasiri Burudisha Ikiruka ruka Hosana Amen Yani burudisha Ikiruka ruka Hosana Amen Hallelujah! Hallelujah! Reka tusenge Imana. Tatuombe Mungu. Hari kintu cy'ingenzi ukeneye. Kunalo jambo la maana unalohitaji. Niweze kusaba na neema. Ni nyakati za kuwa na uhusiano na Mungu. Hari kintu chingenzi bure. Kuna jambo la maana ambalo umekosa. Niweze kusaba na neema. Ni nyakati za kuweza kuhusiana. Kibazo ufite si bigeragezo. Shida unalo si majaribu. Ikibazo ufite si byanze gusubizwa. Shida unalo si yale aliyokataa kujibika. Kibazo ufite ni kuwa buze Imana yarakubuze. Shida unalo ni kwa maana Mungu amekukosa. Kuwa buze bihe neema. Kwa maana umekosa nyakati na Mungu. Yes. Yesu yabwiye Marita amemwambia Marita aramubwira ngo Maria yahisemo umugabana tazaza akamwambia Maria ameweza kuchagua urithi ambaye hataweza kuipokonywa icho wahisemo kizashira kile ulichotagua kitaisha ariko ngushinyenzi niki lakini amana ni moja Maria yahisemo umugabana tazaza Maria ameweza kuchagua urithi ambaye hatapokonywa ukuba imbere y'Imana yakuwa mbele za Mungu ukubana n'Imana yakuwa pamoja na Mungu amasengesho n'umukristo ntabwo biza bitandukana maombi na ukristo haiwezi kuachana niyo nicho gite nibwo buzima ndiyo maisha ubuzima bw'umukristo n'ugusabana n'Imana maisha ya mukristo ni kuhusiana na Mungu ntabwo ari mu materaniro si kwenye ibada ikibwira abandi yukuru mukristo kinatwambia ko wewe ni mukristo mwamini ntabwo ukwambara imyenda ugiye mu materaniro si kuva vazi ukenda kwenye ushirika n'ubuzima bwawe bwa buri ni maisha yako ya kila siku ahandi buzabuva Hakuna pahali pengine inatoka. Mubihe zacu n'Imana. Ni kwa nyakati zetu na Mungu. Aguruke tusenge Imana. Simameni tuombe Mungu. Katusenge Imana. Taragira ico mvuga. Zirampobera bega. Zitiwe n'usange mutima. Ndakubaha.
amajoro yacu areka kubye ayo gutera igipindi usiku wetu usiwe usiku wa kuchezesha tu amanywa yacu ntabayo kubesha no mchana wetu usiwe mchana wa kudanganya na mambo mengine ikigiye cyacu cyo kubana n'Imana wacha nyakati zetu ziwe nyakati za kuhonga igiye cyose tutazutegereza ngo Imana irashaka kuvugana nawe kila wakati tufikirie Mungu anahitaji kunena nawe nibuzoza bushuza wibaza ngo niki uyu munsi niki Imana igiye kuvugana nawe asubuhi kifika useme Mungu anataka kunena na mimi nini Nibwire uvuga ngo irijoro niki Imana igiye kuvugana nawe Usiku ukifika sema Mungu atanena nami nini usiku huu Reka dusenge Imana Tatuombe Mungu Mana mu izina rya Yesu Kristo Baba katika jina la Yesu Kristo Zina ryawe rihimbara Jina lako lisifiwe Harabapfushije ibihe byabo Kuna ambao wameharibu nyakati zao Harabatakaje imisi yao Kuna ambao wamepoteza sifa Harabatakaje chicharo chabo Kuna wale wamepoteza makao yao Harabatakaje ibihe byabo nao Kuna wale wamepoteza nyakati zao Garura ibihe byitorero Rejesha nyakati za kanisa Garura imisi yo kubana nao Rejesha nyakati za kukana nawe Garura majoro yo kuganira nao Rejesha usiku za kukana nawe Garura mwa byabihe Rejesha nyakati za Garura za bitondo byabihe Rejesha asubuhi zo kuvugana nawe kuweza kuzungumza nawe ibirangaje abantu ni byinshi yale yazubayisha watu ni mengi bizo abantu barangariye ni byinshi yale watu wanayazubayisha ni mengi ariko garura imitima yacu imbere yawe lakini rejesha mioyo yetu mbele zako bwana garura imitima yacu imbere yawe rejesha mioyo yetu mbele zako ongera garura inyota yo kugushaka ongeza tena turujishie ongera garura inyota yo kugushaka kiu ya kukutafuta Jehova kugira mpinduka zibe ndipo sa mabadiliko yao kugira matore na rimwe mpinduka tuwe na makanisa na mabadiliko kugira miryango irimwe mpinduka jamii zetu ziwe na mabadiliko tuwe mu mihani irimwe mpinduka kwenye vijiji zilizo na mabadiliko ni wewe tunaomba bwana ni wewe tukuingize maana ni wewe tunakusimu mu izina la Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo amen tunaomba na kuamini bani bafashe Mungu awabariki sana kongera ijambo ry'Imana amashimeshi